Vipi mtazamaji, najua unafahamu na kujua kuhusu tetezi ambazo zimeendelea kuendea ama kuenea mtandaoni zaidi, ambapo imeweza kuendelea kuaminika kwamba there is a second term in state house, there is something wrong in state house. Kabla niweze kujuza na kabla niweze kuletea habari hizi kwa kina, tafadhali subscribe Planet Kenya World TV. Rachel Ruto ni mama ambaye kwa muda zaidi ameonekana kuwa mnyonge na ameonekana kuwa stressed zaidi baada ya mambo yafuatayo kuweza kutokea. Na juu unakumbuka ilipokuwa tarehe 31 mwezi Januari ama mwezi jana mwaka wa 2023, ilipokuwa ni tarehe 31 Disemba, aliweza kuonekana Rachel Ruto kuonekana kuwa mchovu zaidi. Je, ni nini kinatokea kwake Rachel Ruto? Nitakuwa kufahamisha mambo hayo yote kwa kina, na jambo ambalo watu wengi waliweza kulisema, huku wengi wakisema kwamba Susan Kihika aliweza kuwekwa pale ili aweze kuficha jambo la kushtua.